Hali halili urdalu mjomba kakula asukur dilio wasu mwalishiani hali Mengoni wazale ikomba wasi uzitanarisha au mwalishianizo Na isukia liortodunga di hali irongolo mfalume kwai Yani ini di hali ya mfalume kwai Hali halili vuka mfalume ikomba mfalume unu Bada akana mtumshe akaza mwana Na umwana unu Mfalume kiasi akumvenza umwana he unu Yani Weni mfalume na mwenye mfalume kiasi waka Mejitia diya uvenza mwana unu Kawakota Mba mwana unu aspotea Au vumhijirie Tongo itoka oyonzi Usidishe Ajan Na zangina Amba wae kakolawa Desi tungozae pia za kovira haruwa inyumba yenu Lulu Wee Basi jua leo manna huira bani Lulu Yani tisivenza umanangu walawa mwenzeo Taho ke dagonvani kulandongi ya huivire dagonvani Titano za ula mwenzeo, mana usijua ma mwenzeo Tala wa anjalde za mkabilia mtu mama, taabu, mashaka, ula mwona, mwiri mtule Yani wa mtista wala mwenzeo, nto kensi tuda gonvani Na mtendo turengia na mrumu atuani, ahangali zientongo zaho Yani kula ndongo ilu amba uta wifanya, uto mwambia mrumu aizunga ifanya Autarishi zioka, de shahula, kare zinongo pia We mrumu amovani na asikia, ukia mwenye Yani umangali umanangu unu Yonze huta Giovanni gamba osi mfanyani Duajotu Dehal Vavo wami mwenye mdala nitongo nuhambia Usijua umanangu unu unu umana washi ufalume Yani nami tista umanangu unu alawa mwenzeho Mana nsimbwandalia na harusi ndipovu Tista anungu za tabu na madanganya Vavo wao mwenye mdala dojo kono umanangu unvan Yani yon tongwente ita hao jula he umfanye Usijua mba hima subu hisla lima hentwe sabunia heo shoni Tongoze he zirengele duwa javolo i ditia haino Hentwe msuwa kiwa hentwe Tongoze yani zi fanyo halo kamba kasinja ila ala kastukiwa Ama bala ata hima batala umwente Yani wapia lwesi fanyo tongozezo Ta he ya ta ukunje alale aparent antinza lale za he ya odwe daraze ndongoze zirengele zewe Beti sa ndongo zangina Jamu falume kwezi Sa mna uku bali ndongozo Hei yo vama nandibwa binovayu julo umana mtumishu wangu Naam Haya vode hali Vaho ben lulu wa mndonga unu ambia emo to umrume umire mruma Wairu wa mdala uto umira aja huta jendongia uita hao Do aja ubangu Vode hali Vavo benlulu akwenshi dagoni habahe na mahe Dago ikomba rsujo mbalini dago la shufalume Na muruma wahe komba de akabavuni De mwana mtu baba unu akweruwa mdana Benlulu zintongozae pia za kovira ndrani Kaparo lawa mwenze ajua mbavale mwenze jeje au jeje Rangu titinu wahe ata Uwa wae abalihi akena angili Bavo na mdala akabavunahe haumrumishia Hai amri ya mfalume
Nengono mwasuku, bwenlulu akensi atayipara uku, ajambi ambavani, tapiparo tungi ata mwenzeo ambavani chongi liyo ntinyo ntinyo. Leons jerebu, nijuo ambavani, kafushuntu shangina shenshu, dunia nivani katide wami na dagoli nivani, au ntongotinde iliyo mwenzeo. Wakato fikira limsarbi ambalazimwani, abuish baka ajuwe zutongo zulio mwenze. Ehe wakata abuish baka mtinibi ya hijiri. Bangu, bangu. Naamu. Ile ntini? Ile, namtika tutuhamba mwanangu wa mosike wa ibuwa ishibaka wa sungia ufofanyo nurubo ishibaka wa mosungia tina mwenze ho. Netu wa mama tita hata ndungu za mwenze wazijua. Aweze kipe zilishe tu zendre ho, tautia yuwa ndungu zoho. Manu wa mkamba tishuwa ni mama mbile ntunyile. Ile mwanangu suwa mama ile tete ile. Bangu, mtaye tete ile. Sai tete ile. Ah, yani bari shibaka mwenzo nangalim, bari shibaka, tuepara, bari shibaka wa. Ye tete ile ikawamba debwe lulu aita hao akumumbia obahe. Ile titete be ule de umwezi. Yani bwen lulu akatabwe shibaka aono umwezi voalao. Na waevo kaparo na mwezi, intongo ile imshangita. Itonge sa amba mdisabba amba ile shuntuntini. Avo baha ono amba wayomu ambi amba ile leumwezi. Afikira ta ono masula hamwami amba ile urongolo wa tete. Na umu anakatambilo amba ile tete, vaha mwambi amba he amba saha itete ile aipare. Wakato bahe aja kenti ivo asfikiri amba vani ilazimwani afanyejeje. Ile ambe umwanahe itete ile. Wanu wami itete ni mtuwe para na mnajijeni. Na umwana ndungu tatispara mtu. Na amide umwana ni mbaliza mbati tahalawa de zile. Kaya itete ni mkaita ipara wanu mwamtona tujata hima mbatanasu. Wani si para na mnajijeni tete ni. Na itete ni yambali manu ndo mwezi. Sisi juwe na mtuwe para. Ben sese ni fanyeta ni ipara. Sidazi mzungema olingwe ya leo ntijuvani nyaonga teta npare hule nipue. Mahon falume badaja ringa satwa amba asu nganya ya maolingo. Alomambi ya mtumshe wahe ihadisi ile. Vavo ahudhurisha ya maolingo kwelisahe. Haunganya maolingo ata. Mfalume akaza haunganya maulingo. Na mtumshe wahe akensi asimuangalia. Kula val ahe atamaliza. Asuunganya wangina aihea. Ata wakati awaswili mbali kabisa kabisa. Wakatuo mfalume agau hanyuni. Na inyuni ini, inyuni leirongolo shipanga. Wakati mtumshe wa mfalume akensi kasmona mewahe arongwamba alan heye na juwe tongo ilio huli. Ahea wajao atayewaswili mwisoni agauha wajao shipanga. Vavo bahe walulu na mahe walulu wagauha nyuni irongolo shipanga wayeuha. Hii wasenda zao na hamsini zao. Vafo wakati mfalume na mtumshe wahi wahibu, umwana wa mfalume lebwen lulu, akentiza hidagoni wala kasmona bahe wala mahe. Akenti rangu wa subuhi atauku ungia wala kasmona bahe wala mahe. Tukwili mshangita, vafo akatuo amwiri mruma wahi kumbadaka bavuni, ne de mndala haumtolia ya mahadisi yatu. Ndala, taravati simu wana bangu na mbangu, wani shuara nchini? Shuara nilo na wavavu, arsila warende ya mwanza ni wa baho ule, mfalume kwai ule.
Nera mone wao labda torambia kakula ntongo. Avo de halo basi. Basi wao angalia wanatongo urengeleze upindre. Avo rilawe rende hamfalme kwa in. Avo doa shao basi. Wakatuo bwenlulu na mrumu ahe mwenye mdala warengele za zutongo wa Isa wakatuo waja haurenge inzia walawe waendre harumaludago la mfalume kwai. Wakati mdala dunga manina bwenlulu na anyo msiju amba bwenlulu kaparo la mwenze mdala abua mlongo. Mdala, basi unika wasimata, basi wanu rongula mbaje. Nakao tsa ujue, intongo mardeyo, mpaka utoto wa mwana shuntru. Basi ntoto wa intini? Ustoa di mwana mpere alio arwesha wawo mbeo. Tian basi reng? Basi wawo ini, irongolo wa shiza. Shiza? Shiza. Haivu iliomba bwenlulu wae kaparola mwenzi ata shiza ne kashizi. Yode ima namba kula hindi sa mdala. Ntongo itoka uyonta mbaka sijua mdala asumambia mba toa mwana mpere. Ule lulu asitoa mpere. Aja para ntongo yangina tena mdisa aimambia mba toa zivali nsufi. Aja parantongi yengi na tena, amwambia mba toa isheni ya ntingoni. Ata malidia mwana dhabu. Wakata malidia haruma idhabu, aja ingia haruma zinguo. Amba renga ikishali unimbe, toa lisaluva unimbe. Aimalidia zinguo, aja baki de haruma zinkabwa. Nimba zinkabwa na himrenge ya bwenlulu. Ata wakati bwenlulu au namba amaliza wanazuntu wa hepia vavo kaka na ya humzisa tena mana alole amba amota amzise atota amwambi amba atoe na mwana jipu na ode mwana shutika wamba de akabaki mwilini. Vavo wakati bwenlulu aja hara ya mwana jipu amba kasi mtoa ule mdala amwambi amba usikena haufu itoka uyonzi. Naka usta ujue ntungo inuandisa ya avasani ilazumano utoe mwanajipo bento hovanguo yangina upindo. Kwa katamalizia wananguo pia ule mdala arenge wananguo wahe mana tisijua mba nguo za mruma zoka nguo ntontontontu. Bavo ule mdala arenge wananguo waranduwa wahewale rangui shemizi ata ikilote ambayo bwenlulu apindi. Wakatu arenge wananguo warafu wale mdala ajipindisa wae. Arenge na ilisaluva na zabaki aremenkemba mtuwa sonoro mwana shufalume. Yani mdala atendia de mwana shufalume. Lulu atendia de mwana mruma. Haina mneka omba de apinda. Wakatu vavo wadunga mana wawaswili dagoni hamfalume kwaji. Mfalume kwezi. Bangu arvele havani. Na wai arvele ajorkensi haho vani. Na wai ende na msafara munda. Ya bao dinio. Bangu de mwanzanu waholi. Di mwanzono hule, mwanzono angu linakuja dagonaye hule. Basi, mbenunu ure uladini. Uode mruma wangu, amare boy langu bavo, dunga mana. Basi wawe mwana shufalume zilalor uladini. Wamuro ngola mdala. Basi wawe mwana bweni mruma, wawe zilalor uladini. Wamuro ngola lulu. Basi, nalizina lao tzuri. Wawe, bweni mzuri. Nalizina lao volo tzuri. Onda pare wale waruma wangu wale, uke nao wangazi.
na wawe mwana shufalume na porojo wanangu le mwangaji. Ndala na Lulu wawasili dagoni hamfalume kwai. Na Ndala anda jirongo wa ambawai ni umwana wa shufalume. Na Lulu vuikawa mawai kakulawa kaka nankalizi kaka na zahorongwa itoka uyonti waya kamtudza ibaridi. Akubali zile Ndala amwambia zo mfalume. Itonge samba Lulu atendeha ni mwana mruma dagonvale. Na Ndala atendeha ni mwana shufalume asistere ya mastere ya shufalume. Na mfalume kwai akana mazamba yae. Mazamba yae yani meledi ya katabulwa. Vavo mfalume kwai akaja murisha ambayi lazimwani mwanamruma wa Ndala, mwanaboi, nede Bwenlulu, avingwa matahani waende wahikata ya meleani. Vavo itongesa amba waruma wa mfalume wa molawa wakomvinga na Bwenlulu. Haivu ilu amba uja yae vale litinalahe lika amba mroma. Harufa vahani ikombade aka avingwa, harufa ishamba ikombade shaka na ya mele. Waruma waende na ihazi yao, haufanya ihazi yao ya utusa. Sinyungi zonti ikombade zijolao ya mele. Ata wakati wamalize ihazi yao, waja wadumbuidia waregea zao hamfalume. Na vale huregea yao ile, wamdala Bwenlulu, yani wamdala mruma ule, shambani ule. Na Bwenlulu vuilu amba wae akamruma. Mfalume kwai, laukana kamona, kaka na huba utahadisa amba vale adehavi au daawa adehavi. Na lijio le isuku ile, Bwenlulu abaki shambani ule ukewahe, kasi jua ya ufanya. Wakati ule vale Bwenlulu abaki shambani vale ukiwa atakaa homa vula wa wananyunyi wengi na zinyunyi zini ni zile zirongolao shipanga yani zipanga haivu ilo mbasika zengi zija zituwa haruwa ya mele ya mfalume yale hula ya mele yale na waye Bwenlulu vualio vale ntini de aifanya. Bashipanga silemele yantu, bashipanga silemele yantu, mele yantu ya yamfa umekwai. Halume kwai timuntu timuntu, arenge mruma mfanya mgwana, arenge mgwana mfanya mruma. Halume kwai timuntu timuntu. Uzivenze Lulu, wakadarini. Umana ula shasingani, umana na majia verani, umana wakolisi wa, umana na hulose wa, umana. Intongo ikomba diya hijiri vale, wakati zinyunye zile, zatu wa vale, yani zake ntiharva amele yale, Bwenlulu, Andisa uhedzea zinyunyi zile inyimbele ikomba demwa ikia vale. Na wakati aheza ata awasuli mfalume kwa iti mtu zinyunyi mbili zile anide izimpanga zile bahe na mahe wagauzua nyunyi ususwa nile bahe na kumjibu ambazini waudu wasitonga mana wao mtu wakaharmu wadari wakamwana wakolisiwa. Wambilo amba usubue mlongo wajua zoika omba au ishibaka wajua za mwenzebe ufanya bidia utongo baho na maho wagausiwa nyonyi. Bavo nitongo ile isukia vili waruma wa mfalume kwai wakati waja harumwa ihazi yao nede indima. Wafanya ihazi yao ata ya isa wamdala bago vale.
zinyinyi zile za hija inyimbo doyoyo ifanywa. Isikia vili ntongo doyoyo. Isikia raru ntongo doyoyo. Atayipara siku ya nne vula wa mtunga nyombe. Mtunga nyombe unu wakati inyombe yahe yamlatishia asuzungu inyombe yahe kasiyona. Wawaye ndre ata wakati akurubia shambani vale. Na hiyo ika mkabala za jio. Na waruma wa mfalume wa mwenda zao wakumdala tujuru bwenu lulu vale. Wakatuo andisaukia inyimbo ile. Uzivenze lulu wakadarini umana ulashasingani umana na majia verani umana wakolisiwa umana na hunosewa umana. Hai faindro ngondrini saparona tena nyunyi zinyunyi dezimba unsona na mwanabweni tule introngo mijuzahalisi wasumimbi ya mfalume. Hai haraka nwasule ha mfalume ben introngo mijuzahalisi mfalume akensu hule basi mtasikia tuhuno mba mfalume kwa ye timundu introngo ndini mtunga nyombe ule ikalata wakati arengei mzia adungu awasuli dagoni ha mfalume kwa ye mfalume kwezi naam. Tilawa na kuenda na matunga yangu shambana hao ole. Silopara ntongo ya mijuza halisi. Mnamrumu alio ule he? Tinawarumu hawe si jamba wodo vya jao. Mana tipara mwana mtu mshe umoja alio hao. Tipara na zunyunyi zilo hao nyunyi nyingi zaburia. Zisurungo mfalume kwai tumwana damu. Tishangaya mayu ntongo ntina. Wami mfalume kwai tumwana damu. Yentu ngeshia vyo. Sabda hali zunyunyizo zimba o, simba namna hiyo, hayo namna hiyo kamwe. Basi nsovelea maskarongo nono mwangali. Mfalume wakati adisile, ambilo imejaza hasira kabisa. Vwajwa ambilo ambariwa ye timtu. Hasizo mfalume airi waruma wahe pia. Adisa mba hali mengoni mwanyo wani. Wa mtu kasivani, lijawabu kalapa rohana. Wakati mfalume atoa maaskari wahe waende shambani haya hule walo mparamba ule debweni lulu daka hule wakati wa mvingi waregea harumwa inyumba ya mfalume. Mfalume wakati amwiri hujo msu ana baso bweni wodo waka shambano basi tambilo ambari ukawa konlihita na kwa imbanyi mpobeta kwa lihita. Haya, basi nhejiayo ni kirena na ka jimbo zuzuri. She. Bashipanga sile mele yantu. Mele yantu ya mfaume kwai. Halume kwai timutu arenge mruma mfanya mgwan arenge mgwan mfanya mrum. Halume kwai timutu. Basi wakati wako heza wavo nisikiana wantu wavoshi yao wantu wadi havi zo nyonyi botu wantu nasi nyonyi zizo zijibu tena haina mnaini. Uzivenze lulu wakadarini umana ulashasingani umana na majia verani umana wakolisiwa umana na hunosewa umana. Na wawe mana ntinurungu wa ntongordeyo au wami tufanyantini wami mwana shufa ume
Hai, mwanachofalume. Basi, nsumona nmari mkamisha mwa ilivani. Basi, mdala waisi mwanachofalume. Aha, mdala ule demruma wangu. Demruma ho? Basi, ifanya jiji, ata mdala jarongo amba wedi mwanachofalume. Lezinkali zizahe, maina antua pezu nguwa sangu naka spinda, lezila spinda. Zahe, aka spinda, lezina zirenga nbozo na spinda. Fanyetu ngeshi havi. Askar! Naam, kwezi! Nambrenge mdala ujena ivani. Kwezi senda. Afa mdala ule ajani hada. Falme kwezi, mdala kiswa raja wani. E mdala, mdala tengalia honu. Afa nguzuwa siche suza deni. Za. Hey, mdala! Afa ziyare wala fata usumwa mbashe. Suma za. Iyo sili ntongo na ujisa yo. Tu ujisa mba ngozo za deni. Suma za. Afarin gaula ola. Wa mtu ujisa mba ngozo za deni. Za. Hey, ashile! Tuwa lezu ngoza ntuzo mba somo yawe. Na mfalume. Basi bwen lulu uta hukuma ntinde yumpare mdala. Wa mtita aulawa bensita hanyangulewa kede mruma wangu. Mdala. No. Nyangulewa ode mruma bwen lulu. Nusuke na suku wa mazelo afanya wafanya tena. Na mfalume. Ukia kwa kia. Na mfalume. Taambia uirie. Ukia kwa kia. Na mtikia mfalume. Mfalume kwai afanya ihaziahi. Haivo amamorisha mdala arege harumuruma wahi. Vavo mdala waregea harumuruma wahi. Mfalume afanya na ejitia diahe. Afanya atapara na zinyunyi mbili zile ikawamba. Debahe wabwenlulu na mahe wabwenlulu. Vavo wajafanya na zaufanya ata zinyunyi zile zombili zigau havavo ziregea wanadamu. Wakati zaregea wanadamu, wakatuo mfalume bahe walulu, aja asumvoshele ya marahaba mfalume kwai. Mfalume kwai, vavu wa misuvoshe ya marahaba, zimbio zula maduazifanya na zinjema zula maduazifanya, tarajalo naparohana na wasulivani. Basi, wawo hidi mwanzano wangu, tatofanya liangina. Wakati na jomba unu mwana aho, nafanya jitihadi izontipia. So, nsuvo shamara haba izimbeza uzula maduazi fane jitadia. Na ami benlulu nsuhambia. Ama mtu hambila nyasia mtu idunga. Ama mtu hambila ntongo mtu idunga. So, ama usilawa mba ustungi ya tamwenze alao ujola alao ndondo wono zindongo zini piazilio wode wa janazo. Tajaza tanaja za paravani. Wonsu ama manyangulo ntongo wensu ntu hamba idunge be usikamba utofaindi yao ya ujivyo. Ya waba nkutikia. Vani devani hadisi ya mfalume kwai ya kazakifu. Haivili amba ya nyesa amba mtuwa ambilo wasu ya mtu dunga dena heka kaudunga ya majito ya yoja.